Nimekuwa nikifanya hii kazi kwa miaka 28 sasa. Inabidi ujaribu kubalance vitu vingi. Hii kazi lazima mtu amke mapema kila siku. Hii kazi inahitaji niwe mpishi. Inahitaji niwe driver. Inahitaji niwe nurse. Inahitaji niwe accountant. Na bado niwe advisor. Hii kazi ina mambo mengi, lakini sitambuliki. Lakini hii ni kazi gani? Mimi ni mama. For every goal, tackle and highlight. For every man of the match performance, we at Betika would like to recognize all the mothers who made it possible. Because we know that there's no man of the match without mom.